is advised. Dira ya mwanamke, alitunukiwa sura nzima, jigambe mama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika Dira ya Mwanamke. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Tunaendelea na mada yetu ya mipaka ya wazazi kwa wanandoa. Wiki iliyopita Sheikh alitueleza kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alivyomkaribisha Ali, alikuwa ni mke wa mtoto wake, vile siku ya harusi alivyomkaribisha. Na Sheikh anatuambia iwapo sisi pia tutafanya hivyo, basi shida nyingi za wanandoa zitaepukika. Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Tashukuru, alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Mahmud bi kulli hamdin. Wassalatu wassalamu ala an-nabiy Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min al-mu'minin wal muslimin ila abad al-abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mipaka ya wazazi, washauri, majirani, wale jamaa katika ndoa tumeeleza. Hakuna tabu ya mtu kupatanishwa. Hakuna tabu watu kuingia kurakibisha. Hakuna tabu watu kuingia kusuluhisha. Ni katika ibada. Lakini kuna mipaka ya kuingia katika mambo haya. Umuhimu wake, kama ilivyosema Qur'ani, kule kusikizana ndio bora. Hata wewe mzazi, ikiwa waona kwamba moyo wako, tabia yako, huwezi kwenda kumpatanisha mwanayo, hata kama yeye ndiye mkosa, wewe utamuunga mkono usende. Manake wazazi wengi wanaangalia haki, utayaharibu, wampa yule kukujua kwamba wewe huna uadilifu. Tuelewana vizuri. Nini? Siku moja kulitokea kisa, mwanamke mmoja aliiba katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwanamke ni mtu wa biashara, mtu wa madili madili hivi. Lakini ikatokea kuwa ameiba. Huyu mwanamke ni mwanamke wa Kikureshi. Tena nasabu yake ni katika Bani Makhzum. Kabila ya Bani Makhzum inamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mamake babake Nabi Muhammad, yani nyanyake mzaa mamake ni mwanamke kutoka Bani Makhzum. Walikuwa katika safari, ikatoka ile habari. Mtume kama kawaida akamuhukumu yule mwanamke kwamba akatwe mkono, kama ilivyo sharia ya Kiislamu. Lakini kukatokea zogo kidogo baina ya wale wafuasi. Atakatwa vipi mkono mwanamke katika Bani Makhzum, kabila kubwa la Kikureshi hilo? Shaelewa? One, two, yuamuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Nabi Muhammad alikuwa ana ujasiri sana wa kusimamia haki. Hakuwa mtu mwoga, wala hakuwa mtu juu ya haki. Sharia imevunjwa, Nabii Muhammad anakuwa mkali. Hawi vile ambavyo wamemzoea watu. Ikawa sasa huyu afai kukatwa mkono Bani Makhzum, itakuwaje? Huyu mwanamke wa Quraysh itakuwaje? Maneno yakatambaa tambaa. Ikawa watu wamekubaliana kwamba mtume aambiwe
yamtoa tu hukumu huyo akata mkono, hamjui nani. Mm-hmm. Kwanza jamaa yake, la pili katika miti ya mji kabila la Bani Makhzum, nikena Walid bin al-Mughira, wazee wa Makka wale ambao walikuwa shofamu. So ikawa sasa nani atakayemwambia mtume atoke katika kufuata sharia, mm-hmm, aje katika kuangalia nani huyo, si nani huyo, mm-hmm, ufahamu. Watu wakatafuta wakampata huyu kijana Usama bin Zaid, alikuwa akisikizana na mtume amemlea sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad alimlea Usama. Basi jamaa wakampa moyo Usama. Jamaa, nenda wewe bwana, wewe ni habibu rasul, wewe ni mpenzi wake, wewe ni mzungumzaji wake na kadhalika. Usama akajasiri kwenda kumwambia mtume ya Rasulullah, huyu mwanamke ya Rasulullah ambaye wataka kumkata mkono, umetoa amri ya kata mkono, lakini wamjua nani? Huyu ni mwanamke katika Bani Makhzum. Nabi Muhammad alipata hasira, ambia ikiwa ni sharia engeiba Fatma binti yangu nikimkata mkono. And it's final. Staki nini heno. Ushawishi wa watu. Sasa haya mambo hutokea. Tuwajua baadhi ya vijana wetu. Mara nyingi mami katika kuoa, haswa kwa wakati huu tulio, kuna ndoa zote zimekaa katika mila. Hakuna ijua, mbachache sana wazijuazo ndoa kisharia. Sasa katika mila kuna mambo mengi sana, sisi tufundishwa hivi. Ikiwa mila imeambatana, imesikizana na sharia, mila karibu. Lakini ikiwa mila itapinga sharia, itakuwa kinyume na sharia, tunatupa mila, tunaangalia sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tumekipanga kipindi hiki cha kuonesha mipaka ya watu wazima kuingilia hizi? Yataka kwanza wewe mtu mzima mwenyewe uwe wajua dini. Jambo la pili, ukishajua dini, kuna kuijua dini na kuitenda dini, vitu viwili tofauti. Uwe muadilifu hata juu, kama inavyoamrisha Qur'ani. Uwe muadilifu hata kama jambo lile uliyekosa ni wewe. Jamaa, hili mimi nimefanya makosa. Imetokea mwanamke Madina, amepata ujauzito kinyume cha sharia. Mshaelewa? Akakaa akatoka mwenyewe akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nina mimba na si halali. Mshaelewa vizuri? Sasa ikawa baadhi ya watu ambao wajua tena kuna ile, kwa nini kuja kusema? Singenyamaza. Singetinyo sasa enda uawa bure. Mtume akamwambia, mtume ashamuona imani yake huyu bibi ilivyokuwa. Ngoja uzae. Yaani ninakuja Rasulullah, nataka unipige hadi nikupigwa mawe hiyo mpaka kufa. Mshaelewa? Au mbati, ikiwa yategemea yeye alikuwa ni mwanamke ni wakati gani ameolewa au bado, lakini almuhimu ikawa yule atahukumiwa. Lakini mtume akamwambia, ngoja mpaka uzae uje utuambie. Hakusema mtieni huyu jela kali mpaka apate adabu sawa sawa, mpaka siku yake kukatwa kuchapwa au kupigwa vile. Umeelewa mami? Mwanamke akajifungua. Akijifungua tu anakwenda kwa mtume, ya Rasulullah, nishajifungua. Ajua kupigwa hadhi kwake ni kwamba atapigwa mpaka afe. Ya Rasulullah, mtoto ndio huyu, nakuja unimalizie ile hadhi yangu. Ambiwa hapana. Subiri. Nenda kakae. Sasa mtume achunga mtoto.
aliyekosa ni mama, si mtoto. Si mtoto. Huyu mtoto ana haki zake za kuheshimika na kuwekwa vizuri. Ushaelewa? Nenda mami, mnyonyeshe mtoto kwa sababu sasa ahitajia maziwa yako. Kaa umnyonyeshe mpaka ukiona amevuka kuweza kuishi kwa chakula chengine, njoo hapa. Mwanamke akaenda akafanya bidii huku na huku, huku na huku, huku na huku. Akija kwa mtume amwambia huyu aweza kunywa maziwa sasa ya mbuzi. Na akaishi. Vitu kama hivyo. Ikafikia apigwe hadhi yule mwanamke. Lakini sasa unaona, huyo engekuwa ni mavyaa wa mtu. Au ni mama wa mtoto wake aliyeolewa, nyumba yake ingekuwa nzuri sana. Mtu ambaye atakwa nafsi yake, si kesi ya kwenda kufungwa miezi mitatu ukatoka, ukalabure kule ukatoka, ukavaa bure ukatoka. Ni kesi ya kwamba atauawa, sheria haitaki mchezo. Mambo kama haya yatokea. Mama, ukijisikia kwamba mtoto wako niliposikia mpigwa kofu, nilijisikia maini yataka kunino. Kaa nyumbani na maini yako, yasichemke, kwa sababu huyu ameolewa. Katika kuolewa ameingia katika dini, jambo muhimu. Muache apambane na ndoa yake. Kimambo yalivyo. Muache apambane na mume mulie muozesha. Nasema tena, nilisema na nasema tena. Mumeo si brother wako. Huwezi kuozeshwa brother wako. Mkeo si sister wako. Huwezi kuozeshwa sister wako. Kwa wakati ulivo ni kwamba, kwa nini kuinsist sharia kwamba olewa, owa mwenye dini, msichana huyo, na yeye aambiwa akija, ukija kuposwa na mwenye dini na tabia, kubali hapo. Otherwise itakuwa ni mgongano. Tabia zenu, kila mmoja ana mila ya kwao, ana mila ya mamake, ana mila ya babake, ana mila ya babu yake. Ndoa haiendi kwa mila. Ndoa yenda kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya hadithi, watu wafanya mchezo tu, mambo ya kwenda kuingilia, ukasingizia, ukampa mtoto wako silaha. Waambiwa mapema, yako maneno anaambiwa mtoto wa kike, hukoendako hiyo nyumba hiyo kuna huyo mama, huyo binti Bakari au binti Umari au binti nani, huyo ndio ataka umchunge kwanza huyo. Ushamtetesha hata hajangia. Lakini huyu ndiye atakaye kuwa nyanyaki watoto wake. Ni mtu ni katika rahim, na kukata hii ni hino uzao, au ujamaa wa kinasaba, ni madhambi makubwa, si madhambi ya kawaida, ni madhambi makubwa. Ungie nyumba ukorofi ikiwa watu wamekatana katana namna hii. Sasa binti yako, badala ya kwenda sikiza mama, hiyo nyumba si kwa mamako, hiyo nyumba si kwa nani, si kwa babako, huku kwa mamake mumeo. Ni kwa babake mumeo, kwa shangazi yake mumeo. Mami, wafanyie watu heshima. Ukiwafanyia heshima watakuheshimu. Ukiwachunga watu wakikuona kwamba wewe una tabia nzuri, na wao pengine waweza kuigiza kutoka kwako. Lakini wewe mwambia, hao dada zake, huyo mumeo, hao mawifizo wendao. Mmoja si aliatwa, mmoja alifanywaje. Sasa huyu ushamuonesha wewe nda nyumba ya balaa, hata zile ihsani ambazo engekuwa azifanye zimekuwa sasa yuarudi nyuma. Kwa sababu mama ananiambia, mjomba ananiambia, shangazi ananiambia. Tuelewana vizuri. Nilitoa katika darasa yetu ya kwanza. Umeona katika darasa iliyopita, Mtume Muhammad amwambia binti yake, wewe ni mtukufu kwangu mwanangu. Mwanangu, mimi wewe ni kipenzi changu, na umeolewa
nimejaribu sana kukuoza mtu mwema katika familia yetu. Tuachie hapo shaka. Naam. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali, kuna mengi katika mada ambayo Sheikh ametuandalia. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Horizon TV, the beacon for the nation. Katika kipindi kijacho, baada ya Eid ikaja Eid nyingine, furaha kwa Mtume SAW. Furaha nyingine iliyokuja baada ya Eid ni kwamba Fatima binti Rasulullah SAW alikuwa amekuja kuolewa na nani? Na Ali radhiallahu anhu. Baada ya Eid al-Fitr ikafanyika arusi ya Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yenye kuthibitisha kwamba arusi ya Fatima na Ali ilifanyika baada ya vita vya Badr ni kwamba Ali radhiallahu anhu alitumia ile mali alipata katika vita vya Badr, ndo alitumia kuoa naye na kufanya arusi na walima. Get all the interviews that make the news as we discuss and tackle issues around policies, security, economy, and human rights. This and every Thursday only on Live Real Talk. Ukipata matatizo, Mtume simama. Sio kudai kwamba mimi napenda Mtume sana. Kisha unaanza kuleta mambo ya bid'a. Utasikia hao ndugu zetu ipata matatizo, kwanza wakisema tu sikamrasema Jesus Christ, oh Jesus Christ, ewe Isa nisaidia. Ndio maana yake nisaidia Isa. Na sisi ndio tutapata baadhi ya Islamu, wakifikiwa na matatizo neno la kwanza ya Rasulullah, wengine ya Ali, ya Hussein. Ni kwa hofu yake kubwa ni kufunga ile mlango wa shirki. Unaona sahihi kwamba uchawi imekuwa ni jambo la kawaida katika jamii ya Kiislamu. Aina la ilaha illallah, iko wapi la ilaha illallah? Horizon TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika Dira ya Mwanamke awamu yetu ya pili. Kama ni mwanzo unaungana nasi, tunaendelea na mada yetu ya mipaka ya wazazi kwa wanandoa. Sheikh alikuwa anaeleza swala muhimu kuhusiana na hawa wazazi. Iwapo mtu atatenda haki na endapo yule mke anapoingia katika ndoa, mzazi asimuingize vitu ambavyo vitaweza athiri uhusiano wake na familia ya mume wake. Kuna mambo ya kimila mila yapita katika midomo ya wazazi, mm-hmm, yanaivunja moyo ile ndoa. Mm-hmm. Wakati mmoja napewa habari. Mm-hmm. Kijana ilikuwa ni wakati wa Eid au ni wakati wa msimu wa waja. Mm-hmm. Huyo kijana akaenda akaagizia au alikwenda kanunua mwenyewe, lakini akanunua leso. Hizi leso anazovaa kina mama wasichana kufanyaje. Akaenda kanunua zile leso, mara nyingi ilikuwa
za mfumo wa idi au nini, pengine uweza kutoka sampuli moja. Nasikia kila wiki utoka. Kwa sasa speed imekuwa kubwa. Lakini kwa siku zile ilikuwa ikichelewa kutoka. Almuhimu lililofanyika, kijana akanunua leso za mamake na za mke wake na mmoja katika members wa kifamily, sijui dadake mamake au vipi, lakini kitu kama hivyo, zikaletwa nyumbani. Idi kama imekaribia. Kuja kuletwa zile leso, zikija zikifunguliwa zote zikawa ni sampuli moja, kwa sababu ya ile jambo ile ule musim. Ikiwa ni waidi hutoka zaidi, hazitoki za kila ibtisamu zake, nani zake, rukia zake, futuma zake, hazitoki. Zikitoka zimetoka. Basi yule mtoto akaja na furaha, mama, haya leso zenu hizi. Mkasema idi hii amkupata hivi hivi, zikafunguliwa. Mama akaanza, yani uletea mimi leso kama za mkeo? Mimi na yeye turika huyo. Tangu nizaliwe mpaka nimekuja kujua mambo ya leso, leso zinarika, zina za mama mbali za leso. Mshana, mi sitaki. Akazitupilia mbali. Mama, ungefanyaje sasa mimi? Leso size moja, zintoka za musimu moja, zintoka ikuwa jina moja, katupa kwa dharau. Sasa, umeanza kuzaa huyu mtoto aliyeko ndani ya nyumba, mke wa mwanayo, umemuonesha nini? Umemshukisha hadhi. Umemteremsha. Ukimteremsha hadhi mke wa mwanayo, na mwanayo habaki. Yule kijana alikasirika kuona, this is too much mama. Kwani huyu si binadamu? Ikaanza zogo, likaanza hapo. Hatuendi hivyo. Wacha katika darasa yetu ya leo, bado twaanza vile vile, akrim ahala zaujatik. Heshimu, wapende watu wa mke wako. Na yeye vile vile aambiwa, wapende watu wa mume wako. Kwenda kuta mizozo yao, vita vyao, kuwapenda ni dini. Kuwakasirikia bila ya sababu ni nuksi, ni dhiki katika nyumba. Sasa waliotuambia maneno haya asema, vile kuwakaribisha, kuwapenda kuwapenda jamaa wa mke wako na kuwaheshimu ni juz'un min ikramika li zawjatik. Ni moja katika mipango ya kumheshimu mke wako. Afurahi akiona wewe na mama yake msikizana. Afurahi kuona kwamba kwa sababu yaliyokuja, faj'al min abiha aballak. Kwa babake mfanye kuwa babako, mamake mfanye kuwa mamako, mamako ndugu zake wafanye kuwa ndugu zako. Hii imekuwa jamaa moja, manake mshaungana. Mshaungana, na kuna vitu vinakuja vitakuwa automatic akizaliwa tu mtoto huyu mbabu yake. Na huyu mbabu yake, huyu mbaba mzaa mama, huyu mbabu ni mzaa baba. Yule otomatika ndugi zake mke wako wamekuwa ni wajomba wa watoto wako na kadhalika. Inangia otomatik ile, huwezi kuizuia. Ni ihsani ambayo imepangwa, watu walipanga vizuri majina vile. Sasa tuisisitiza hii tabia tulipokuwa ndoa zaendelea, na hii tabia ya udhi. Hii tabia si dini, ni umila. Ndiyo tualeta wale waliojitolea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuoza Fatma jamaa yake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpa heshima ya hali ya juu sana yule kijana. Twende.
سرور أبي بكر وآله بخطبة الرسول عائشة. هو أبو بكر الصديق نمتومي محمد ولينوكيا كوا مرافيكي سانا مشاليوا ولبقوجة وإسلام وكوا فنغمانيشا زايدي ndiye mtu wa kwanza aliyemkubali mtume Muhammad, ambapo mtume alishukuru hilo. Hakukubali tu, na kwa namna alivyoweza Abubakari kusaidia Uislamu na hivi na vile na vile. Lakini tuambiwa kwamba zilipanda furaha za za familia mbili hizi, mtume Muhammad na familia ya Abubakar, ni watu Makureshi wote. Lakini huyu ni Bani Hashim. Kwa mamake ni Bani Zuhra, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kule ni Bani Taim. Mshaona haya makabila, makabila yalikuwa yana misingi mizito katika jumuiya ile ya masahaba au Makureshi. Sasa lakini wanasema kwamba لقد كان سرور أبي بكر عظيما بهذه الخطوة وكو أميوزا نبي كموو بنتياك إلي ريبوكا هي إكاوة ساسا نفراها كوبا سانا كواك لأنها زادت في تقوية الروابط بينهما إلي زيديشا كويكا إلي مفنغمانو tangu hapo yalikuweko mafungamano ya Abu Bakar na Nabii Muhammad. Lakini kwa kuolewa Aisha, haikuwa sasa huyu ashakuja tutetesha, huyu ashakuja hivi, ashakuja hivi, ilizidi kuripua zile ule uhusiano mwema baina Nabii Muhammad na Abu Bakar. Sasa imekuwa ni mtu na mkwewe. Abu Bakar Siddiq ni father-in-law wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sikuwa pa mambo haya yankuja sasa tu. Ni mambo tangu day one kulikuwa kuna athari ya ihisani kubwa ya mke kwa familia ya mke na familia ya mume kushikana kwa ihisani nyingi. Kukaripuka kwamba kuna masikizano maalumu na heshima maalumu sasa baina ya Abu Bakar Siddiq na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min sadaqatin, kuwa ile sasa ule urafiki umepata wingi nyingine kubwa. Fazada qurbuhuma min ba'dihima, ikazidi ile uhusiano wa kuwa karibu sasa. Walikuwa wana mambo ya kiislamu, huyo namna kukubali, namna ya kufuata, kumeingia sasa mambo ya kifamili, wamekuwa familia moja. Tusikizana vizuri. Wamekuwa familia moja. Wataalu fihima, na kule kushikana kwao kukazidi. Mima kana lahu akbar al-athar fi alaqatihima bi ba'dihima. Palitokea athari ya hali ya juu sana katika familia mbili hizi. Ikawa hata kundi la jamaa za Abu Bakar Siddiq, mko wetu huyo, mpo wetu, mtoto wetu ameolewa huku, mtoto wetu ameolewa huku, ikawa wafurika na ihsani mbali mbali na kuzoeana, bilmusaharati alkarima alazima, kwa sababu ya ukwe. Ule ukwe ule neno halikuweko. Abu Bakar na mtume Muhammad makabila mbali mbali, sawa, lakini wenyewe walisuhubiana kwa sababu ya Uislamu, wakashikana sana. Likaja hili la udugu wa kifamili sasa, ikawa ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo utaratibu huu uliwakuza baina Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia ya Nabii Muhammad, na Abu Bakar na familia yake, yakawa ni mambo makubwa mazuri ambayo yamewahusisha. Kinyume na sasa watu ambao kiwana hawaoni, yani watawana wao kwa wao, yani familia, lakini yani mke na mume hawachukulii uzito wa uhusiano wa familia mbili. Waanza kuchukia na siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Kwa Rusi. Ikiwa leso wezi nileta vita.
kuna cha kusimama chengine hapo. Kafanya msichana chakula chako chenu siju mwala wapikaje wewe siju wafanyaje wewe. Badala ya kwamba haya mwanangu sasa hapa nyumbani si tutaka kuona upishi wako tufurahiki. Tumpika tunchoka. Mungu ankuleta wewe mwanamchanga hapa. Hebu tuoneshe wapenda nini na sisi tupende nini kutokana na ulilokuja nalo. Sasa katika mambo yaliyotokea kuna mwanamke aitwa Umm Rumman bint Amir al-Kinaniya. Huyu mwanamke wa Kiarabu. Ndiye alikuwa mke wa Abu Bakar Siddiq. Huyu ndiye mamake Aisha. Yaliyotokea ni kwamba mwanamke huyo alikuwa katika masahaba wakubwa watukufu, akiheshimiwa sana. Tangu akija katika nyumba ya Abu Bakar, huyu mwanamke aliolewa katika kabla ya Uislamu na bwana mmoja akiitwa Abdullah bin al-Harith al-Asadi. Fawaladat lahu Tufail, akaza. Maana Aisha kabla wa kuzaliwa wao na Umm Rumman ambaye ni mama yao, bibi huyu aliolewa na mume kabla ya babake, akaza kijana huyu Tufail. Lakini kisha huyu Abdullah mumewe huyu Umm Rumman akafa Maka. Abu Bakar Siddiq akamuoa mwanamke huyo kwa uhusiano wa urafiki wao. Huyu alikuja Maka, bwana huyo na mkewe Umm Rumman. Ikawa Maka siku hizo huwezi kukaa mpaka upate kafala ya mtu, mpaka upate mtu akujuae, akudhamini, atangaze kwamba huyu yuko mikononi mwangu. Ilitokea hivyo. Alipokufa Abu Bakar Siddiq akamuoa bibi huyo. Fawaladat lahu Aisha wa Abdurrahman. Ndugu baba na mama baina ya katika watoto wa Abu Bakar, Aisha na Abdurrahman ni baba na mama. Atakujue kuna Asma binti Abu Bakar na wengine kwa mama mwingine. Tuelewana vizuri? Hapa walipata ndugu huyu Tufail. Ilikuwa ni mtoto wa yule bwana Abdullah, lakini kwa kuwa amezaliwa na Umm Rumman ni mkubwawe mwana Aisha huyo. Ni shemegi yake mtume bwana huyo atakuwa. Twenda vizuri. Twenda vizuri. Sasa akahama kutoka Madina kama kutoka Maka kuja Madina kama walivyokuja wenzake. Baada ya kutulia pale ikawa ni watu wasikizana sana na Nabii Muhammad. Nabii Muhammad baadhi ya nyakati ikawa sasa kuna uhusiano wa Abu Bakar kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha iko huku na yeye kwenda nyumbani kwa kwake kule. Unshaelewa? Bibi huyu akawa mkarimu sana na mwenye heshima sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urafiki wao wa kifamili huku ulipanda mpaka bibi huyu alipofariki. Huyu alifariki wakati ya matatizo ya Aisha aliposingiziwa kwamba amefanya vibaya. Huyu bibi huyu alipata heart attack. Pamoja na kwamba aliishi kumsubirisha Aisha na hivi na hivi, ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Sasa bibi huyo alipokufa, hili ndilo jambo kubwa watu wametamani wengi hawakulipata. Alipokufa baada ya kisa cha ile ifk, nazala rasulu sallallahu alayhi wasallam qabraha. Mtume ni katika miongoni walioshuka kumzika Umm Rumman. Bado ni mwanamke huyo. Lakini ni mkwewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewa vizuri? Manake huyu ni mamake Aisha, ni maharimu yake Mtume Muhammad. Tuenda vizuri? Tuenda vizuri. Akashuka katika kaburi kumzika bibi huyu. Wastaghfara laha, na kumuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Waqal. Mtume akasema maneno haya. Allahumma ewe Mwenyezi Mungu, lam yakhfa alaik ma laqiyat Umm Rumman fika wa fi rasulik. Haya
Usitu translate Sheikh, usitu tafsiri, wache wangoje waelewe ni nini ilisemwa. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Horizon TV, the beacon for the nation. Kuna faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii mwenye ushawishi mkubwa duniani? Tukizikwa, tukitiwa kaburini, tutaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Sheikh Jamaluddin anakupa simulizi. Huwezi kumpenda mtu usimjua na kutambua sunna zake, lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi. Ufahamu Rasulullah, familia na maswahaba wake. Tazama sira ya Mtume kila Jumatatu saa moja jioni kwenye Horizon TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are finally leaving Kitusuru, Alamin Academy in Kitusuru. And inshallah, we know that some of you are saying, Abu Najma is not coming to our school, he's never come to our school, he only goes to Alamin. We have our contact down there. If you want us to come to your school, please contact us, and inshallah we'll come to your school and do the programs with you. And we are here to support you as a Muslim school, Muslim institution, Muslim business. Pray to Allah subhanahu wa ta'ala that he'll give us more knowledge. We hope to come and see you at your school once you contact us. Jazakum Allahu khairan, barakallahu fikum. We are watching Abu Najma with kids. Abu Najma with kids. Yeah. Katika kipindi kijacho, baada ya Eid ikaja Eid nyingine, furaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha nyingine iliyokuja baada ya Eid ni kwamba Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja kuolewa na nani? Na Ali radhiallahu anhu. Baada ya Eid al-Fitr ikafanyika arusi ya Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yenye kuthibitisha kwamba arusi ya Fatima na Ali ilifanyika baada ya vita vya Badr ni kwamba Ali radhiallahu anhu alitumia ile mali alipata katika vita vya Badr, ndo alitumia kuoa naye na kufanya arusi na walima. Horizon TV, the beacon for the nation. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya Nyota. Nyota, live healthy. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika dira ya mwanamke. Jina langu ni Mtazamaji Jamal. Katika umu yetu ya tatu, Sheikh uliko unatueleza manake nimependa kukuacha mahali ambapo watu wanataka kuendelea kusikiza. Ndio. Ili mradi wakae. Ndio. Kitu ambacho tukisukuma hapa, kitu ambacho kimejitokeza hapa, huzuni iliyompata Nabii Muhammad kwa kufa mamake mkewe. Si mamake Mtume Muhammad huyu. Huyu ni mamake Aisha. Ile huzuni iliyompata, alishuka kaburini mwenyewe. Katika mazishi nyea mwendi kuzika,
Lakini katika mazishi mara nyingi wale washukao sasa kumsimamia maiti katika kaburi, kumfinika mpaka kutiwa mchanga wa kwanza, mara nyingi huchaguliwa watu katika familia yake. Basi kwa kuna mtu rafiki mno au vipi wa hiyo family, lakini si maiti mwanamke. Waweza kuingia baadhi ya watu wengine kwa kumzika mwanamume mwenzi wao, lakini mwanamke kuangaliwa nani afaa, mtoto wake, nani wake katika jamaa. Sasa Mtume akashuka hapo kuwa na yeye ni mtoto wa Umu Rumaan sallallahu alayhi wasallam. Akashuka katika kaburi lake, wastaghfara laha, akamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kuombewa msamaha na Mtume wa Mwenyezi Mungu live ni jambo kubwa sana, ilikuwa ni heshima kubwa sana alimpa mama mkwe wake. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la yakhfu alayka ma laqiyat Umu Rumaan fik wa fi rasulik. Visa vilivyompata mwanamke huyu katika juhudi za kusimamia Uislamu na dhiki mbali mbali, ya Rabbi mimi ni shahidi. Hawewe Mungu, visa hivi haviku si kwamba hukuviua, lakini na mimi nasimama kama shahidi, nimemuona Umu Rumaan alivyokuwa akitumikia Uislamu na alivyoweka ni dini alaka kuweka ule uhusiano wa familia zetu kusikizana zaidi, kwa sababu mimi nimeoa binti yao. Walilipenda hilo na mimi nilipenda ile walivyoniheshimu. Tuenda vizuri. Sasa tuiambia dunia kwamba huu ndio Uislamu. Si mila kwenda kuangalia kimila, lazima sisi na wale tukasirikiane tufanyaje, la. Wakala alayhi salatu wassalam, sikiza tuzo aliyompa Nabii Muhammad, akasema kuambia umma waliokuwa wamehudhuria mazishi ya Umu Rumaan, man sarahu an yanzura ila imra'ati min al-hur al-ain, ikiwa wewe wafurahi kuona hur al-ain, hujafika wapatikana peponi akhira. Lakini ikuwa mtamani kumuona hur al-ain katika hii dunia, wewe mwangalie mwanamke huyo Umu Rumaan. Ndiyo ashambashiria pepo, ndiyo ashatangaza kwamba huyu huenda peponi, ndiyo ashatangaza kwamba huyu utukufu wake wa umwili na hivi ni tofauti mnavyomuona, huyu ni katika mahuri lain, wale wanawake watakaochaguliwa kuwa bora katika pepo moja ni huyu. Kwa hivi hakuna sababu, ikiwa ni hivi, ikiwa mambo ni haya, Uislamu Mtume mwenyewe amesimama, hakuwaacha wao wakasema kumsifu yeye, amekuwa yeye mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifu mmoja mmoja katika familia hii. Habari iliyoko, Nabii Muhammad alitangaza Abubakari ni mtu wa peponi kwa kazi zake mbalimbali alizofanya. Nabii Muhammad amerudi atangaza ya kwamba na mkewe mamake Aisha ni mwanamke wa peponi. Bado hatujesha, Nabii Muhammad ametangaza kwamba Aisha ni mke wake wa peponi, akimwambia kwamba wewe umepangwa kuwa mke wangu duniani na peponi, nani hino na akhira. Tuelewana vizuri. Wakati mmoja katika Mtume ashapata maradhi, amwambia mke wake mwana Aisha, Aisha, mimi kwa kujua wewe ndio utakayekuwa mke wangu peponi, nisijali kufa, afadhali nitangulie nikakungoje huko. Sasa yote hizi ni tamu za mtu na mkwewe, mtu na mkewe, na tangamano. Sasa visirani hivi vya kuja vilivyowekwa na mila kwamba adui wa kwanza katika familia yaliyoana ni in-laws. Huku in-laws. Kwaweza kutokea hitilafu ambao pengine mwanadamu aka yule mkwe wako maneno aliyomtoka, muulize mke wako alimpigia simu alimwambia nini? Kweli.
kudarwa kwa vidole ikawa yeye alipigwa ngumi, kuambiwa neno hili akawa yeye mtukanwa. Muulize mke wako. Kwa hivi mke, mume, in-laws na kadhalika, wote hawa watakajue ni rahim, ni ukoo mmoja, watakiwa kuheshimiana. Maana utakuta watu wengi siuze na kwamba sitaki kukaa karibu na wako zangu. Mimi sitaki, mimi sipendi kukaa nini, maana kwa mamake amharibu huyo. Mimi sitaki kukaa karibu na hawa, maana yake maneno mengi yakini. Sasa mtume amekwenda hivi, wala kumfi rasulillahi uswatun hasana, ndoa ipendezayo na itakayobakia katika ihsan ni waliosikizana wakwe na watoto wao. Wakwe wanasikia kwamba aambiwa wewe mfanye yule ndiye mamako, mfanye na yule mamake mkeo ni mamako, babake mkeo ni babako, ndugu yake mkeo ni ndugu yako. Vita vya toka api hapa. Huu ndiyo Uislamu, na haya ndiyo yaliyo tangaa katika dini ya Kiislamu. Wengi hawaelezwi maneno haya, wanachukua tu visa na kadhalika na kadhalika. Nataka kueleza kisa kimoja, sioni kikimalizwa leo, lakini ni muhimu sana katika visa vya wakwe na wakwe zao. Tuelewana vizuri. Kuna msana aitwa Juwairia binti al-Harith. Huyu alikuwa katika wanawake walioolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akabeba ule yeye akawa ni mama wa Waislamu sote mpaka kiyama. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Juwairia huyo si Kureshi, si mtu, si mwanamke wa Maka, si mwanamke wa Madina. Yeye anajulikana kama Ummul Mu'minin. Mwanamke huyu Juwairia, kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad, alikuwa ameolewa na bwana mmoja aitwa Musaf ibn Safwan al-Mustalqi, ni kabila hilo la mitaa ya kule. Lakini kulitokea vita vikali, hawa wakajihusisha. Babake huyu Juwairia ndiyo alikuwa kiviongoza vita kuja kuupiga Uislamu. Kuja kuupiga Uislamu wakaja. Nabi Muhammad akapata habari za kwamba wanawangojea. Nabi Muhammad akaingia vitani. Mshaona? Paka uliwa watu kadha katika vita hivi. Alipopigana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mwaka wa sita wa mtume kuja Madina. Sasa yeye alipata habari kwamba Bani al-Mustalik, ile kabila la Juwairia ni Bani al-Mustalik, ni kabila la Waarabu huko. Wamekusanyika na kiongozi wao ni al-Harith bin Abi Dhirar, ambaye ndiye babake Juwairia atakayekuwa mke wa mtume na atakayekuwa Ummul Mu'minin. Sasa kiongozi ni babake mkwe, kiongozi ni atakayekuwa mkwewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuataka tupate fahamu na kujiuliza mpaka kushikia na silaha, mkwe aliyeshika silaha kuupiga Uislamu. Mtume vita hivi alishiriki. Tuelewana vizuri. Wakati huo hawajajuana walivyo. Sasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa jeshi lake akawachapa hawa sawa sawa. Sasa wakatangamana watu, wakauliwa waliouliwa, lakini Mwenyezi Mungu akampa ushindi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawateka katika wakati huo vita. Mukishinda wanatekwa nyara watu, mali yao yanakuwa ni halali kwa wengine. Sasa wakapatikana vijana wengi walishiriki katika vita hivi, jamaa zake Juwairia, na wanawake wengi watoto wa kike walioshiriki, jamaa zake Juwairia.
wakatekwa wote na mali yao. Tuenda vizuri? Tuenda vizuri. Sasa Yueria huyu mm. ilipokuja kugawanywa watu na hizi zaitwa ghanima mm-hmm. Kiislamu, Yueria akaingia katika akawa amepata ameingia katika kundi amegawanywa, bwana mmoja akiitwa Thabit bin Qais bin Shamas mm-hmm. ndiye aliyemiliki sasa, au wengine wasema ni ibni ammi yake huyo, ama huyu ni huyu Thabit au ni ibni ammi yake mm-hmm. Juwairia kwa kisharia za kivita ukishatekwa namna hiyo waweza kujikomboa kama hataka, kama hutaka unabakia na yule, inakuwa ndio hiyo milkul yamin, umemilikiwa na yule bwana, waweza kukuweka atakavyo. Lakini Juwairia akakataa, akawa yuwataka kujiandikisha amlipe atakacho yule bwana ye awe huru. Juwairia hakutaka kubakia katika misukosuko hiyo, na katika hapa yeye ni mtoto wa yule king mm-hmm. yule mkubwa wa vile vita. Sasa akawa yule bwana akakubali, ikawa huwa huna namna, akisema no nitajikomboa, anapewa nafasi ya haki yake ya kujikomboa mm-hmm. Sasa Juwairia akawa hana pesa wakati ule pale. Mhm. Shelewa. Kwao kuko vizuri, lakini sasa yuko vitani. Mpaka kufika huko nani atakayekuacha uende urudi? Yatuma. Ikawa haiwezekani. Sasa Juwairia akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuomba msaada. Nataka kumuona huyo mtume wenu. Nataka msaada. Anisaidie, anidhamini, afanyaje, lakini mimi sitaki utumwa, nataka toka katika balaa hii, kwa hivyo nataka Mtume Muhammad, mtume wenu anisaidie. Mwana Aisha sasa atoa habari. Very interesting. Qult, Aisha asema, fa wallahi ma huwa illa an ra'aytuha ala babi alhujra fakarihituha, nilipomuona tu ankujabisha mlango wangu nilimchukia huyo mwanamke, nilimchukia. Kitu gani kilifanya nimchukie? Mm-hmm. Nilijua kwamba Nabii Muhammad atayaona niliyoyaona mimi kwa Juwairia. Asemaje? Asema huyu ni mwanamke alikuwa mzuri sana, mrembo sana. Si mtu huweza kuumbwa mrembo, lakini yeye mwenyewe peke yake. Asema urembo wa Juwairia, mwanamume Mungu alivyovutia mtu, hakuna mtu amuonaye sibabaike. Mashallah. Unshelewa. Mm-hmm. Sasa mwana Aisha tabu yake. Katika hapa ataka waume watunzwe pia. Mwana Aisha ameona huyu akionana na mume wangu. Mm. Kuweza kuleta shida kidogo. Mambo Sheikh, tuna kama dakika mbili. Dakika mbili. Mhm. Sawa. Mhm. Akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mwana Aisha kumebishwa, akaenda akafungua mlango. Alipomwona huyo, wataka nini hapa? Ame nimekuja nataka kumuona mzee. Naambia mimi nikamwambia utakalo. Akamwambia hapana, siye ni mtume. Nataka kuonana naye ana kwa ana. Mwana Aisha sema, hilo ndilo lilikuwa naliogopa mimi. Wacha tubakishe hapo, tuonane, manake atamuona mtume, tuangalie nini yatotokea. Na ukwe utafanya kazi gani hapa. Ile ujamaa, wale tuliosema Murumani alikuwa Muislamu, Abubakar alikuwa Muislamu, hapa hii ni alaka mpya. Huyu Juwairia mwenyewe ameshikana na babake na watu wake kuja kupigana na Waislamu. Mm-hmm. Na babake Juwairia ndiye kiongozi. Sasa nkujabisha nyumbani kwa mtume, maana huyu ambaye
na power kule, lakini ndio ametekwa, hakuna namna. Ataka mtume amsaidie. Tuangalie atakayotokea Mungu akipenda wiki ijayo. Tuangalie umuhimu wa wanawake, sio tu kujikalia mume kwenda kazini, mume kwenda wapi, kuna waume watakatunzwa pia, kwa sababu kuna ajali za barabarani huwafikia wakawa hawajitambui. Salamu alaykum. Shukran sana Sheikh. Na mtazamaji, tumefika tamati katika kipindi chetu cha Dira ya Mwanamke. Nashukuru wote walioweza kufanikisha kipindi hiki. Kutoka kwangu na jopo zima la Horizon TV na Dira ya Mwanamke, tunaomba shukrani. Insha Allah, juma lijalo. Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa mafuta ya nyota. Nyota, live healthy. Horizon TV, the beacon for the